Niambie, nini imefanyika hapa leo? Kwa nini mmechoma hii bike? Mobi mechoma. Kwa maana pia watu wamechoka. Yeah. From that guys we can see ndio Gen Z revolution inaendelea, ni revolution inaendelea Gen Z. Hata mimi mwenyewe ni Gen Z. Yeah. Revolution inaendelea. Na mimi niko kazi natafuta kama hao wengine. Lakini shida ni moja. Ile kitu imetokea tao siku ya leo ZBD sio fact. Ni ndugu zetu ambao wamedanganywa na watu wawili watatu kwa shilingi 1,000, 2,000 peke yake. Hii pikipiki ni loan ndio hii. Niloni ndio hii na lala saa hii. Anatoa wapi? Niloni ndio hii. Azuka si niloni ndio hii. Na watu ambao wamekuja tao si watu wa kudemonstrate. They are looters. Kwa maana namba plate zimefichwa, sura zao zimefichwa, wanasema enough enough. Kama si kwanza kuropoka na ropoka ropokwa. Tukapa CBD lakini ukiona kwa sisi wa kwa maandamano, si wa CBD hao. Hakuna mtu wa CBD, hakuna mtu wa CBD. They are goons. They are being paid. Na tunajua wewe Lexo Ngong Road. Yes. Lexo Petrol Station Ngong Road. Yeah. Ruby Side Selassie. Yes. Zilazima zikiwa nani aliyeka hiyo mafuta hapo. Kuna walipatiwa pesa, hao ndio walipatiwa pesa. Yes. Kabisa. Thank you. Asante. Ili adandora hiyo. Pole pole, hatuwezi mbali kutumua. Ni adandora hiyo, ni adandora hiyo. Hatuwezi kubali quick mart. Vijana siwa ukuchea, siwa ukua, kuna mtu kaweza kukoyo maandamano, hao ni wezi, wanataka kuiba quick mart.